Kiongozi yuko wapi? Siku hizi hatukuoni. Mimi niko nyumbani. Na sasa nimeambiwa ati hayuko ulienda. Mimi niko kwa kazi. Ehe. Nini mbaya na huyu mtu? Aliniambia ati hayuko. So nikafikiria tuko Dubai. Mimi sina hiyo ujinga, hiyo utoto ya kwenda kila siku. Mimi I am not there. Hata mimi sikuwa na ubaya. Venye njaa imenigonga. So nikaona tu kiongozi nikupigie tu. Yaris Godo. Kai, yu nyami napikiwa huko? Eh. Hayeyeye. Mite, mbami. Ndiyo mate haki. Kumeza mate, sio kukula nyama. Chai. Kiongozi, si, please unireke kwa hiyo group haki. Mumuma. Kumeza mate bure. Endeleeni kumeza mate, lakini nyama tutakula. Yesu! Haina wasi basi. Wacha njaji endelee kujitawala. Na kuna pangu pazuri. Usijali. Nisijali. Jesus is Lord. Na msaidi. Na mwenye nikona 2 weeks bila kukula. Hata maji sijakunywa. Iyo ni uwango. Sasa na wewe umeingilia wapi? Is you me? Is me you? Is you I? Is I you? Are you I? What kind of human being is this? Go and ask your grandfather. My God. Unawezaje kuja kusema hivyo hapa? Unajuaje sina njaa? Tulia boli. Wewe niwache kama huna chakula usiniongeleshe. We keep up. Continue. Mwenye ana macho ambiwi tasama. Mimi sitaki ma lecture. Kama huna kiroma nyamaza. Look at you. Eh? Awamekawenye. Wewe na wewe kama una njaa nyamaza. Jesu! Is hunger you? Hey. Is you hunger? What kind of shit is that? Nakuambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Thank you so much for watching this video. I really, really appreciate you. Thank you so much for your support. If you're not subscribed to this channel, kindly consider doing so right here. Leave your comment in the comment section below. Like this video and share it widely. Thank you so much. Asante and God bless you.